Bana Sam, kutoka makao makuu ya klabu ya Yanga, story kwa sasa ni kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu na kwa kipindi kirefu. Young Africans bwana, swala lao la uwanja leo limefikia tamati rasmi. Juzi tuliona pale walifika mabosi na vigogo Jangwani wakakagua na mazingira na vitu vingine, lakini leo limefika tamati baada leo ilikuwa ni hafla ya utiaji saini makubaliano ya ujenzi wa uwanja. Na kabla hujaendelea, nipate fursa hapa tumsikilize rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kwa uchache, alafu tutarudi kwenye comment yako sasa. Sam Simba bwana, mradi wetu utakuwa unamilikiwa kwa 50% kutoka upande wa Young Africans na 50% kutoka GSM Group, na hii ni fair balance kabisa kwenye uwekezaji. Itatupa sisi fursa kama wanayanga kumiliki uwanja wetu na itampa fursa mwekezaji kurudisha kwenye uwekezaji ambao wanakwenda kufanya. Hii ni kauli ya Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, kwamba rasmi limezinduliwa tukio la utiaji saini, hafla ya utiaji saini ya ujenzi wa uwanja, Yanga 50% na GSM 50% kwenye swala la umiliki. Nakumbuka tajiri yenu Mohamed Dewji, bosi alisema yeye anataka, yuko tayari kujenga uwanja, lakini alisema Simba wa umiliki kwa 20%, yeye amiliki kwa 80%. Ametofautiana GSM, ambapo GSM amechukua 50, Yanga amechukua 50, na engineer ameelekeza kwamba kilichofanyika ni Yanga wametoa ardhi, GSM wametoa fedha. Tuanzie hapa. Kwanza nitoe pongezi kwa management ya Dar es Salaam Africans kwa kuweza kufanya ile jambo kubwa kushirikiana na GSM Group. Ni moja ya tukio kubwa sana, kwa sababu ukiangalia vilabu vikubwa kama Simba na Yanga wana zaidi ya miaka 90 sasa hivi hawana umiliki wa viwanja. Ni jambo la kuchekesha. Vilabu vimekuja sasa hivi na miaka 20 kama Azam FC, JKT wanamiliki viwanja ambavyo vinatumika. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala kwanza la kuwapongeza uongozi kwa kuona kwamba ingelikuwa hata hawa wasimamizi wa soka wangekuwa wanafuata kanuni namba 1, vilabu vya Simba na Yanga visingekuwepo katika mashindano yoyote, kwa sababu hawana miliki ya viwanja. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo wameifanya. Kwangu mimi ni pongezi kubwa. Na kwenye swala la kuhodhi, ukiangalia GSM kampuni hiyo na Yanga wametoa ardhi, ni wametoa 50-50. Kwangu mimi ni swala zuri, kwa sababu kila mtu ana nguvu kwenye hilo swala. Tofauti na sisi Simba Sports Club, mwekezaji wetu alikuwa ametunyonya kwamba sisi tayari uwanja ule unaitwa Mo Arena, Simba Arena ni 80%. Yeye alisema anataka 80, klabu ya Simba 20%. Ukiangalia ni different kabisa, kwa sababu sisi ni kwa nini asitengeneze 50-50 kama walivyotengeneza wenzetu? Kuna kitu ambacho wamekiona. Kwa hiyo hata ukiangalia mchakato wa uendeshaji ulikuwa sisi tumekosea tukarudishwa nyuma, lakini Yanga wao wameenda indirect moja kwa moja kwenye kutengeneza situation ya mchakato wao, kwamba sisi tulikuwa tunakwenda, kuna sehemu tulikuwa tunakosea. Na katika kulisikizisha hilo, labda engineer tena hapa amegusia kwenye hicho ambacho ulichokuwa umekigusia hapo kwa bosi Mohamed Dewji. Engineer hapa anasema kwa sababu tunayo shauku ya kuwa na uwanja na tunayo hamu ya wanachama wetu kupata hiyo nafasi ya kumiliki uwanja wao, na sisi kama Yanga tukiwa hatuna fedha tungeweza kuingia kwenye huo mtego, lakini alisema hapana, nataka tugawane 50% kwa 50 ili klabu ya Young Africans iwe na umiliki wake na mimi ninayoleta fedha niwe na umiliki wangu. Angeweza kwenda na kusema nataka 51% ili niwe na sauti kwenye hiyo board, lakini hakufanya hivyo. Leo ni kushukuru sana Mr. Ghali. Anasema GSM yeye aliwaambia hataki masuala ya kuwa juu. Yeye amesema kwamba anataka Yanga wawe na 50 na yeye achukue 50. Na nimeona Engineer Hersi, umemsikiliza, anampongeza bosi, anasema nikupongeze sana Mr. Ghalib kwa maamuzi haya, kwa sababu yeye GSM angesema hata anataka 80% za umiliki kwenye uwanja, kwa sababu ndiye anayetoa fedha, alafu wenye ardhi wabaki na 20, lakini yeye alikataa. Iko hivyo kwa sababu unapokuwa na asilimia nyingi
unao uwezo wa kuwa wewe ndio final say wa jambo lolote ambalo linahusu uwanja. Si ndio mmiliki? Naam. Mwenye hisa nyingi ndio, lakini, mwenye asilimia nyingi ndio mwenye maamuzi. Naam, unapokuwa na 50-50 huwezi kufanya moment yoyote. Lazima hata kama leo kuna sherehe za makampuni yanafanyika, wanahitaji GSM wa base kwenye hilo swala, ina maana yeye kama mwenza wake ambaye ni wananchi wanachama anawahusisha, anakwenda kufanya shughuli yake, ili mradi ni taarifa zinafika upande mmoja na mwingine. Ina maana sasa mtu kama mfano mzuri ni kwa mwekezaji wetu Mo, yeye anatekeleza, yeye anasema nini, sisi tuna 20. Ina maana hapo kuna asili ya unyonyaji ndani yake. Lakini hiki ambacho kimefanyika ndio asili ya sehemu ambayo ina amani na haki inahitajika kufanyika, kwa sababu sisi hatuna kitu, yeye ana kitu. Basi tengeneza wigo, kwa sababu uwanja unaoenda kuujenga ardhi ametoa Yanga, GSM Group ametoa pesa, ndio, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana kile kitu ni cha ambacho kinakwenda kwenye eneo zote mbili, na ndio maana Ghalib ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye anajua haki, anajua haya mambo ni ya leo na yanapita kwa binadamu. Niweke haki, kuna watu wanapenda furaha, Watanzania wengi wanapenda mpira. Hiki kitu nikiweke kiwe nomo baina ya Yanga na GSM Group. Kwa hiyo mimi naamini kabisa walichokifanya ni kwa haki na kinakidhi kwa pande zote mbili. Engineer Hersi Said, GSM, hili swala ambalo wamelifanya, mimi naamini acha wana Yanga siku ya leo wafanye vibe kubwa, kwa hakika kwamba kuna hatua tayari moja wameshaianza. Kwenye comment unaona comment nyingi, watu wengi wakizungumza kwamba tayari Yanga kapigwa, haiwezekani GSM awe na 50% na Yanga 50, manake wameliwa. Wewe upande wako comment yako ikoje? Wewe umeona kwenye swala la nikirudi kwanza kwenye mfano kwenye swala langu mimi kwenye klabu yangu ya Simba Sports Club, kwenye swala la mwekezaji, sisi mwanzo ilikuwa imebadilishwa. Unajua mwekezaji ndo alikuwa iko juu, lakini ilikuja kubadilishwa kuwa sasa hivi sisi tuna 51, mwekezaji ana 59, si ndivyo? Kwa sababu klabu ni ya wanachama na sisi lazima tu tuna kauli ya mwisho. Lakini sasa hivi ndani ya Simba Sports Club Mo ndo na kauli ya mwisho. Kwa hii acha yani kwa sasa ndani ya Simba Mo Dewji ndo mwenye kauli. Naam, kwa sababu yeye ndo anakuwa ana kauli ya mwisho. Unaweza ukaona asilimia ni 51 kwa Simba, lakini 49 kwa Mo, lakini Mo ndo mwenye kauli kubwa. Mfano mzuri ni katiba ndo inaenda kutuua sisi. Katiba mlopewa juzi. Na hii ya juzi, acha hii ya juzi sasa. Hii imebadilisha baada ya kuona kwamba Simba ilikuwa inaenda kufa. Watu wamepiga kelele, ndo wamekuja kubadilishiwa. Si ndivyo? Transition ile ikaja kubadilishwa. Na ndio maana nikakwambia tulirudishwa nyuma. Turudie mchakato wetu, tuliukosea, lakini Yanga hujaona kwamba kuna sehemu ambayo walikosea. Kwa hiyo hii unaweza kukuta kwamba kwenye swala la 50-50 asilimia linamata kwamba kila mtu awe na maamuzi na sio maamuzi ya kujifanyia pasipo kumshirikisha mwenzio. Je, angalia 50-50 ya uwanja wa Dar es Salaam Africans. Na mimi naamini, nimemsikia mchungaji hapa anaongea kwamba uwanja ule juu utaenda kuandikwa Yanga GSM Stadium. Sio kweli. Mimi naamini kabisa GSM ataiachia Dar es Salaam Africans waweke nembo yao kubwa, kwa sababu GSM ni ndogo ukilinganisha na Dar es Salaam Africans. Na ndio maana umeona kwamba lazima logo ya Yanga ikae juu ya uwanja Young Africans Stadium. Hilo ndo kitu ambacho kitakuja kufanyika, na yeye GSM ananufaika kuweka mabango ndani ya kwa hiyo sasa kama GSM 50 na Yanga 50, tuende kwenye mtazamo, uwanja unaweza ukaitwaje? Yanga ni kwa sababu tunaona kwenye ile ya Mo 80%, Simba 20, na hata juzi Mo Dewji ni mwaka huu ambapo alisema yupo tayari kujenga uwanja, lakini yeye atamiliki 50%, Simba 20, wakati tulisikia pia mzabuni kwa maana Jerut na yeye kwenye ahadi zile alizowekewa kwenye makubaliano ya mtu atakayeshinda ile zabuni ya uzalishaji wa vifaa vya michezo vya Simba, kulikuwa na kipengele cha kujenga uwanja pia, ambapo baadaye na Mo naye akaibuka kukaa na minong'ono kwamba kwa nini baada ya Jerut kusema anataka kuanza akaonekana yuko China na wa China pale na ramani ya uwanja na nini, Mo Dewji naye akaja kwamba akasema naye anataka kujenga Mo Dewji 80 Simba 20, na ule uwanja unaitwa Mo Simba Arena.
Yanga 50 GSM 50 utaitwaje? Mimi naona hili swala ni jepesi sana kwenye upande wa GSM Group pamoja na Dar es Salaam Africans kwa sababu yanaongeleka. Ni tofauti na mimi ambaye na asilimia nyingi. Hauwezi kuongea kitu chochote. Bwana bosi uwanja huu kwa sababu ya kuutangaza timu yetu. Na wewe pia ndani yake ya uwanja kuna mabango mengi ambapo kutakuwa kuna logo za kampuni yako. Kwa hiyo tunaomba tuweke tu logo pale Young Africans. Mimi naamini ni simple tu. Kutakuwa hakuna challenge yote ambayo itakuwepo hapo. Ni makubaliano ya pande zote mbili kwa sababu kila mtu ana nguvu. Tofauti na sisi na Mo yeye akisema moja ni moja. Asilimia 80 na 20 brother. Which is which? Kwa huyu 50 na 50 watakaa chini watakubaliana. Hii tuipitishe ikae hapa kweli. Hii tuipitishe ikae hapa kweli. Kwa sababu huwezi kufanya maamuzi, lazima mkae chini muweze kuitafakuri. Kwa hiyo unaweza ukaitwaje sasa uwanja wenyewe? Uwanja mimi nafikiri no doubt Young Africans Stadium. Sasa na GSM yake ana 50 yake pa. 50 yake yeye kuna engo pia bado ana biashara. Kwa sababu GSM ana maeneo mengi sana ya kufanya promo. Hawezi kutaka na yeye jina lake lionekane pale. Litaonekana kwa sababu ule ni uwanja, unaweza likawekwa ndani pia. Si ndivyo? Unaweza kuweka sehemu yoyote. Sio GSM Stadium. No. Hicho kitu kitakuwa sio kweli. Hapo kitakuwa mimi mwenyewe kama Sam Simba sitaweza kukubaliana na hicho kitu. GSM Stadium hapana. Mimi nilikuwa natamani iwe Young Africans Stadium kwa sababu ni kielelezo tosha kwa timu yoyote itakayokuwa inakuja na ni timu yoyote ambayo itakayoingia pale najua tunaelekea wapi na hii ni klabu ya mpira wa miguu. Na anasalimia hapa bosi GSM tumeona kwenye alitaka kuwasalimia wananchi kwamba asitake kuondoka hivi. Nataka kuvutiwa. GSM. Mwekezaji yoyote anahitaji kwenda sehemu. Ndio tumsikilize bwana Ghalib. Bwana Ghalib wakati ukiwa unaendelea hapo tunamsikiliza hapa Ghalib Mohamed maarufu kama GSM. Hakuna timu ambayo imeletwa kwenye ligi kwa ajili ya kumfurahisha mwenzie. Bana mtandao unaona. Bwana Yesu asifiwe. Yanga bingwa. Huyo ndo GSM. Salamu yake. Kwa hiyo sasa utofauti ni nini wa hili la Yanga na la kwenu Simba? Utofauti wa kwetu sisi ni kwamba tumeshatengeneza uwanja ambao ule uwanja sisi tunaufanya kama mazoezi. Ndivyo, lakini sio official wa Bunju. Bado sio official. Kwa hiyo utofauti utakasema sisi tunacho. Lakini sasa sisi Simba kile mimi naona asilimia kubwa sana ni cha Mo. Hiki kinachotengenezwa Yanga. Hiki kinakuwa kina umiliki wa 50 kwa 50. Ina maana Yanga ana uwezo wa kuongea, GSM ana uwezo wa kuongea. Na pia wana kitu kizuri ambacho wanakwenda kukiona, umeona pale pana mkuu wa mkoa, pana serikali ilikuwepo. Ina maana kuna hatua tayari moja ambayo tunaweza kuona kwamba inaenda kufanyika. Na kuna vielelezo vyote ambavyo umeshaviona, wana hati miliki, kila kitu. Mimi nafikiri soon hii kitu inaenda kukamilika. Kwa hiyo ni jambo la kuendelea kuwapongeza viongozi, mimi nikiwa kama mtani wao, naamini kabisa tutakuwa tuna sura mpya kwenye nchi yetu. Tutakuwa na viwanja vizuri endapo ili swala likikamilika. Kwa hiyo ahadi ambayo ametoa president na Engineer Issa amesema hapa wanatarajia kuzindua uwanja wao pindi utakapokamilika miezi 18 mpaka 24 ijayo. Ni takriban ya miaka miwili. 12 na maana hiyo wameweka maximum miezi 18 mpaka 24. Maximum ni wastani mdogo, miezi 18, minimum ndio hiyo miezi 24. Kwa hiyo wastani wa miaka miwili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanao uwezo kwa sababu ukiangalia GSM ni kampuni kubwa ambayo ipo dunia nzima. Kwa hiyo mimi naamini wanao uwezo kufanya hilo jambo ili mradi wafanye tu preparation ambayo iwe nzuri. Kabla hujaondoka hapa sasa, kwa hatua hii ambayo tuliona miaka mingi sana, kama engineer hapa amesema kwamba swala la uwanja limekuwa ni ndoto toka miaka 90 ya klabu hii. Kwa sababu Yanga imeanzishwa miaka 90 iliyopita. Wazee wa wakati wanaianzisha waliazimia Yanga ije kuwa na uwanja wake, imekuwa ni ndoto, lakini mwisho wa siku wakaja kupata uwanja wa Kaunda, ule umekuja kuisha, leo wamepata uwanja, wanakwenda sasa kuitimiza ndoto. Sasa kwa kabla uiondoka hapa nimesema nikuulize, Yanga watakuwa wamewazidi nini sasa nyinyi Simba Sports? Kwenye swala la uwanja. Kwenye uwanja. Kwanza hatujajua idadi
idadi ya uwanja kwa sababu sisi hapa tunayo pitch tu. Lakini tayari nyinyi mna eneo la kufanyia mazoezi. Naam, tunao eneo. Ndio maana nikasema nataka kujua umewazidi nini kwa sababu wao wanakwenda kujenga. Bado kwa sababu hii hatua ambayo wanaifanya na sisi tuna kitu ambacho tunacho sasa hivi tunafanyia mazoezi. Kuna hatua mbili tofauti. Kwa hiyo Yanga wana react kufanya hicho kitu. Si ndivyo? Dhamira yao ni nzuri. Je, watafikia mpaka hatua ambayo tayari Simba anayo? Kwa hiyo ni vitu vili tofauti. Sisi tunacho, huyu anatamani kuwa anacho kama hiki. Either sasa kikija kukamilika tunafanya comparison. Lazima tusilete tu ubishani wa sijui hiki hapana. Simba tayari anacho kitu cha kufanya uwanja sasa hivi. Simba sasa hivi swala la kukodisha uwanja kwenye kutry, Simba hilo sio shida zake. Kwa hiyo Yanga bado hana. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivi vitu kulinganisha wakati huyu anacho huyu bado. Tuendelee kuwaombea Mungu Yanga kwa hii hatua ambayo anayo iende ikatoe uhalisia. Na kwa kumalizia nimemsikiliza hapa engineer anasema watu wengi wanadhani Yanga anaweza asiwe bingwa msimu huu. Yeye anasema swala la ubingwa kwa Yanga liko pale pale. Yanga ni bingwa. Of course tumemsikia hapo karibu ameongea neno moja tu. Salamu alaykum, watu wakaitikia alaykum salam. Bwana Yesu asifiwe. Amina. GSM akasema Yanga bingwa. Ndio amemaliza salamu zake. Sio leo. Toka 2022 anaingia kwa mfadhili wa Dar es Salaam Africans. Ndio kauli yake. Huwa hana maneno mengi. Na tumeshazoea labda ije idondoke, maana maneno ya binadamu ni tofauti na mipango ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa hiyo spirit ambayo yeye anayo, kila mwana Yanga anaamini kwamba bwana akiongea uwe kitu kinakwenda kufanyika. Kwa upande wako sasa kweli Yanga bingwa? Of course kwa sababu tayari nishafanya na wewe maongezi mengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ndo bingwa mtetezi. Sahihi. Yanga kwangu mimi kama Simba nampa asilimia nyingi sana za kuwa bingwa kwa sababu yeye ndo bingwa mtetezi. Tukirudi kwenye msimamo wa ligi, yeye anaongoza ligi. Tukirudi kwenye idadi kubwa ya magoli, yeye ana magoli mengi, magoli 10. Yeye ukiangalia defense line yake ime concede goli chache tofauti na vilabu vingine. Kwa kuna kila sababu ambayo mimi inanifanya niendelee kuamini Yanga na niendelee kuwapa Yanga nafasi kubwa sana. Kwa hiyo na wewe ni kama GSM. Hapana, GSM ana maono yake na mimi kama Simba Yanga bingwa. Naam, tunaweza tukao tunaenda wote sawa, lakini na yeye anaweza kawa ana engo yake. Mimi ukiniuliza Yanga anakuwa bingwa kwa sababu zipi? Kwamba Yanga nampa nafasi kama bingwa mtetezi. Yanga ana idadi kubwa ya kufunga na maana ana safu nzuri ya ushambuliaji. Si ndivyo? Ana defense line yake imeconcede goli chache. Kwa hiyo mimi nikiangalia top score ukiangalia scoreboard ile jinsi inavyoonyesha Yanga anaongoza ligi wa tofauti ya pointi 2. Kwa hiyo bado mimi ninampa nafasi kubwa sana Dar es Salaam Africans kuwa bingwa 25-26. Shukrani sana. Asante sana brother.